yetu na wale tunashindana na wao ni kama usiku na mchana. Hey. Wale hawana mpango yoyote. Hawana sera. Wale wanazunguka saa hizi umesikia. Wameanza kulalamika. Mtu ya kitendawili ameanza kusema ati bila manual register ati hakutakuwa na uchaguzi Kenya. Mimi nataka niwaulize nyinyi. Kwani kuna lazima kwa kitendawili awe papala? Kama yeye ameona ameshindwa ama hana kura, atoke, awaje kutupatia mitisho, awaje kutupatia masharti. Umesikia hata juzi rais amesema ati huyu jamaa alikuwa anataka kuleta fujo 2017, ndio umesikia? Rais alikuwa anasema ati alikuwa anaogopa hata karibu atoroke, ati kwa sababu huyu mtu alikuwa anataka kuleta fujo. Lakini mimi ndio nilimshikilia Uhuru Kenyatta, nilimwambia hautoki hapa wewe, wachana na mimi nipambane na huyu mtu. Tulienda kwa uchaguzi, hatukwenda kwa uchaguzi. Sikitendawili alisusia, lakini si uchaguzi ilifanyika? Si tulichagua rais? Kenya imesonga mbele kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwapatie hakikisho, hii vitisho kitendawili ameanza, amesema sijui oo kama hakuna manual register ati hakutakuwa na uchaguzi. Nilisikia tena juzi wamesema ati hawana imani na IEBC. Mimi nataka niwaambie Wakenya, musikuwe na wasiwasi. Nyinyi mniwachie huyu kitendawili, nitapiga na yeye. Hawezi kutupatia vitisho, hawezi kutupatia masharti. Na safari hii mimi nataka niwahakikishie, huyu jamaa hawezi kujiapisha safari hii, na hawezi kumua reli, na hawezi kutupa mawe. Akilete kisirani tunamuweka kwa wheelbarrow mpaka kuno.